Kabla haujafanikiwa kifedha, kuna mambo ambayo ni ya muhimu sana kuelewa hasa kwa undani ili kuhakikisha kwamba pesa yote ambayo inapita mkononi mwako basi inakuwa na matokeo chanya. Kwa sababu unaweza kufanya kazi muda mrefu sana ukaongeza pesa nyingi, hadi mwisho wa siku ukajikuta umeishia kuwa maskini wa kipato. Jambo la kwanza kabisa ambao unatakiwa kulifahamu ni kitu kinaitwa earning skill. Tambua earning skill yako. Earning skill au earning skills ni ile aina ya ujuzi ambao leo unakusababisha wewe uingize pesa. Kwa hivyo nikikuuliza wewe katika pesa unazoingiza kila siku, ni ujuzi gani ambao ndio hasa unachangia kukufanya wewe uingize hiyo pesa? Hili ni muhimu kwa sababu aina ya ujuzi ulionao inajulisha mambo makubwa mawili. Kwanza, kama ni ujuzi ambao unaweza ukaupanua, ukawa mkubwa zaidi, maana yake ukiweza kuupanua, unaweza kukuingizia pesa kubwa zaidi. Lakini kama ujuzi wako huwezi kuupanua, tafsiri yake ni kwamba utakuwa na ufinyu katika kiwango cha pesa ambacho unaingiza. Lakini pili ni kujua, je, na hiyo ujuzi unaweza ukazeeka nayo? Unaweza ukawa mpaka mtu mzima na ukaendelea kuitumia, au ni aina ujuzi ambao inaendana na umri? Kwa mfano, mtu anaweza kuwa na ujuzi wa kucheza mpira wa miguu, lakini unafahamu kwamba umri wa kucheza mpira wa miguu hauwezi kuwa umri mrefu sana. Mtu akifika miaka 30 anaanza kushuka. Miaka 35 pengine akijitahidi sana utakuta tayari ameondoka. Kwa maana yake alikuwa na ujuzi ambao ni earning skill, lakini hauwezi kumsababisha azeeke nao. Kwa kama anataka kuendelea kuingiza pesa, ndio unakuta amebadilisha. Aidha anaamua kwenda kusomea ukocha, au wakati mwingine anaamua kuwa amewekeza sehemu zingine ambazo zinaweza kumsaidia. Kwa na wewe pia ijue earning skill yako ni ipi au earning skills zako ni zipi. Hii ni muhimu ili kujua kama utakuwa na uhakika wa kipato cha kesho pia. Kwa sababu kama earning skill, kama nilivyosema, iko limited, tafsiri yake ni kwamba itakuzuia pia kuongeza kipato chako. Na ningependa kujiuliza hilo swali vizuri katika somo hili la leo. Je, wewe unaifahamu ya kwako earning skill yako? Jambo la pili ambalo ni muhimu sana kulifahamu ni uwe na mpango wa kukua kifedha. Ni sawa kabisa na jambo la kawaida mtu kuanzia chini, lakini si jambo la kawaida mtu kubakia chini. Kwa mfano, nikikuuliza miaka mitatu iliyopita kipato chako kimekuwa kwa asilimia ngapi? Ukigundua kwamba kipato chako kimeendelea kukua kwa asilimia ndogo, tafsiri yake ni kwamba kuna tatizo katika mipango yako ya kifedha. Kwa sababu mfumuko wa bei mara nyingi unaendelea kuwa mkubwa, na mara nyingi unakuta fedha wakati mwingine inapungua thamani yake au inapungua nguvu yake ya kununua. Kwa kama wewe kipato chako kitaendelea kuwa kile kile, maisha lazima yatakuwa ni magumu. Kwa hiyo unachotakiwa kujiuliza ni kwamba, je, nafanyaje ili nijenge uwezo wa kukua kwenye kipato changu? Na kukua kwenye kipato chako kuna njia mbalimbali unaweza kuzitumia. Njia ya kwanza kukua kwenye kipato chako ni kufanya kitu cha ziada. Kufanya kitu ambacho ulikuwa hujawahi kukifanya. Kwa hiyo unaongeza kitu. Kwa ulikuwa unafanya biashara moja, unafanya pengine biashara mbili. Au ulikuwa na branch moja, unafungua branch nyingine. Unaweza ukakua kwenye kipato chako kwa kufanya kitu cha ziada. Nyingine, unaweza ukakua kipato chako kwa kuongeza frequency. Kwa kuongeza mara ngapi unafanya hicho kitu. Kwa kama ni mwimbaji kwa mfano, alikuwa anafanya show mbili kwa mwezi, manake akifikisha show nne kwa mwezi, anaweza kaongeza kipato chake. Kwa unaweza kaongeza kipato chako kwa kutumia frequency. Na nyingine ya tatu, ambayo kwa leo unaweza nikasema ni ya mwisho pengine kwenye eneo, unaweza kuongeza kipato chako kwa kuongeza idadi ya watu na wahudumia. Pengine usiongeze branch, usiongeze frequency, lakini kuongeza idadi tu ya watu unahudumia. Baada ya kuhudumia watu 10, unaanza kuhudumia watu 100. Hii itakuongezea kipato chako. Kwa wewe angalia katika mpango wako wa kifedha, unaweza ukafanya nini kuongeza kipato chako. Hii ni muhimu sana kabla hujafanikiwa kifedha uwe nayo. Namba tatu ni tumia chini ya unavyoingiza. Hii ni kanuni ya kawaida kabisa kwa mtu yote anayetaka kufanikiwa kifedha. Tumia chini ya unavyoingiza. Je, unajaribu kuangalia ni kwamba ninaingiza kiasi gani? Manake nitajua income yangu. Then natumia kiasi gani? Kwa sababu tofauti kati ya unachoingiza na unachotumia, hii ndio tunaita kitu ambacho unaweza ukakipeleka kwenye akiba au uwekezaji. Kwa hiyo ukijikuta unatumia sawa sawa na unavyoingiza, maana yake balance yako itakuwa zero. Ukitumia zaidi ya unavyoingiza, balance yako itakuwa ni negative. Na balance yako ikiwa negative, maana yake utaanza kuingia kwenye kitu kinaitwa mikopo. Ambayo mikopo mara nyingi inakuja na gharama inaitwa riba. Na mwisho wa siku utajikuta umepata changamoto kubwa sana ya kifedha. Kwa hiyo jitahidi siku zote kwa namna yote ile ishi chini ya kile kipato ambacho unaingiza. Sio kwa sababu nyingine yote ile, kwa sababu upate cha ziada cha kuweza kusaidia kuweka akiba na baadaye kwenye uwekezaji. Ya mwisho ni put your money to work. Peleka fedha yako ikufanyie kazi. Sasa hii itakuwa possible tu, itawezekana tu kama umeweza kufanikiwa hapa. Ukiweza kufanikiwa hapa kama nilivyosema, ukiwa unatumia kidogo zaidi ya unavyoingiza, maana yake utakuwa na positive balance.
Hii positive balance ndio ile ambayo nimesema tofauti hapa, utaitumia kama akiba na uwekezaji. Sasa ile uliyoitengeneza hapa ndio unakuja unaipeleka ikafanye kazi. Tafsiri yake ni kwamba badala ya kuendelea kuingiza tu pesa kwa kutumia nguvu na muda wako, unaichukua ile pesa unaipeleka mahali ambako ile pesa yenyewe inaanza kukuingizia wewe pesa bila kulazimika wewe kufanya kitu fulani. Tunaita uwekezaji. Na hapa kuna kitu kinaitwa rule of 72. Rule of 72 inaonyesha ni baada muda gani pesa yako itazaa mara mbili zaidi ya ile ulionayo. Sasa utajuaje nikiwekeza wapi pesa yangu itazaa pengine mara mbili zaidi ya nilionayo? Rule 72 inasema unatakiwa uchukue 72 ugawanye kwa asilimia ya riba ambayo utakuwa unaipata. Kwa mfano, nikaweka hela yangu 100,000 naenda kupeleka mahali ambako wananiambia itakuwa kwa asilimia 10 kwa mwaka. Kwa unajiuliza ni baada ya miaka mingapi hela yangu itaongezeka mara mbili. Tafsiri yake ni kwamba nachukua 72 na gawanya kwa 10 ile asilimia ambayo ni kwa hapa. Kwa nitapata 7.2. Tafsiri yake ni mpaka baada ya miaka 7.2 ndio hela yangu itatoka 100,000 kuingia 200,000. Kwa unaona, kwa itachukua miaka 7. Kwa unapowekeza usiwekeze tu hivi hivi. Wekeza ukiwa unajua mahesabu yanakuwaje. Hiyo itakusaidia usiwe disappointed na usichelewe kufanikiwa. Naomba niandikie hapo chini kwenye comment ili tujifunze zaidi, nijue je katika mambo manne niliyozungumza ni jambo gani ambalo unafikiri unatakiwa kuliweka mkazo sana kabla hujafanikiwa kifedha. Sai. See you at the top.